Zoezi la kusambaza hatimiliki za ardhi 10,000 bila malipo kwa wakazi wa kaunti ya Samburu limezinduliwa katika maeneo ya Logurate na Lbaa Lesimiti Samburu Magharibi. Wakazi wanasema kwamba watatumia hatimiliki kuchukua mikopo ili kujiendeleza pamoja na kilimo biashara katika mashamba ambayo sasa wanawakika kuwa ni yao. Katibu katika Wizara ya Ardhi Daktari Nicholas Muraguri amesema kuwa imeigharimu serikali kuu zaidi ya shilingi milioni 100 kutoa hatimiliki 10,000 bila malipo kwa wakazi wa kaunti ya Samburu. Where he directed that we distribute over 10,000 title deeds, spend over 100 million shillings to ensure that these title deeds are available for free to wananchi here. With a title deed, they will be able now to use as a collateral to borrow in banks to improve their welfare and particularly to improve their animals. Ni sasa tunaenda miaka 60 na kitu Msamburu hajawahi kuona kitu naitwa title. Na ukiona hapa sasa hii hakuna mtu leo ameenda kuchunga ala mama ala mzee kwa kutaka kujua nini naitwa title.